Naomba nimalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba nilishampa, hajawahi nitafuta. Asante. Mheshimiwa Liwaka, unaipokea taarifa? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea taarifa, nimeikubali na nataka nikihakikishie kiti chako kwamba na hili ndio moja wa udhaifu wa mambo ambayo tunashauriana kwenye personal issues, lakini asikia akija kwenye kadamnasi hapo tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nimesema haya? Malengo yangu ni kujenga, kwa sababu Mheshimiwa Sigrada anabeba taswira ya wanawake na vijana wengi huko nje watakaokuja humu ndani siku moja, sio kupitia Chama cha Mapinduzi pekee, bali chama chake na vyama vingine. Wakiona mfumo wa kuendesha bunge na kuwa mpinzani lazima ujenge ukuta wa hoja, basi hatutajenga taifa, tutatengeneza mpasuko utakaotufanya tusifanye maendeleo. Hebu tazama Mheshimiwa Mwenyekiti mfano huu. Leo Leo Mheshimiwa Sigrada amemtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jina lake Samia, jina ambalo mtoto wa mbunge mwenzangu amezaliwa juzi ameitwa pale hospitali ya Mwananyamala. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafsiri yangu ni nini? Akiachilia mbali kiti cha urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, huyu ni mama yake, huyu anaweza kuwa bibi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na lengo moja tu zuri, wabunge wenzangu na Watanzania. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Liwaka, endelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Ndio inavyokuwa inanoga eh? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi lengo langu hapa ni moja, kwamba vijana wa Tanzania leo tunapozungumza kuhusu maadili, tunapozungumza umoja wa kitaifa, tunapozungumza kuhusu maendeleo ya jamii, ni pamoja na kutambua namna ya vijana na Watanzania kuweza kuzijua ajenda za kujadili ili kujenga umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa tunazungumza makuzi ya watoto wetu, tunazungumza mifumo ya ufundishaji mashuleni, na tunazungumza namna ya kuenenda katika kutatua changamoto kupitia misingi ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuacha nyuma ukweli kwamba ili umoja wa kitaifa uweze kwenda mbele lazima tudhibiti maadili. Leo hatuwezi kukwepa kwamba ili watoto wetu wakute alama njema lazima wakute umoja wa kitaifa, lakini ili tuweze kuyakuza maadili tunayoyataka, tusifanane na watu wengine, lazima hoja zetu zijikite kwenye kuivusha Tanzania inayozungumza lugha moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi wakati tunazungumza kwenye hotuba ya waziri wa michezo tulisema tunahitaji lugha, sio tulihitaji lugha ili tutamke maneno ya Kiswahili.